Nyasaye ber seche te. Kabla sijaongea, pokeeni salamu mingi kutoka Kuria. Nipokee hizo zote. Mimi hata kama ilikuwa ni Kijaluo, nilikuwa nasikiza na nilikuwa naelewa. Na tumetembea Nyatike, si mara ya kwanza kukuja kwa hii eneo la Nyatike. Tumeenda Sori, tumeenda sehemu mingi. Hii ndio mara ya tatu kukuja Nyatike. Na tunaelewa shida ya Nyatike ni kama shida za wanamigori wote. Ndio maana sisi sera zetu tukitembea tunaambia wanamigori tunaenda kuwafanyia nini. Na hii serikali tutaiunza wote kama wanamigori. Haitachagua wewe unatoka Nyatike, haitachagua wewe unatoka Kuria ama wewe unatoka Wendo ama Rongo. Itakuwa ni serikali ya wanamigori wote. Na serikali ambayo itatengeneza ama itafanya kazi bila mapendeleo kwa mtu yoyote. Na ndio maana mnaona Wakuria hawakutaka kuchukua mzee sana mwenye hataweza kutembea na kuwafanyia maendeleo. Wakatuma kijana mwenye amesoma na wakampatia msomi mwingine ambaye ni Dr. Ochillo yako. Ambao watu tunaelewa ni nini hasa watu wa Migori tunataka. Kwa sisi hatu campaign ama kutafuta kura kwa njia ya ukoo. Kama wewe ni mtu wa ukoo, ambia hiyo ukoo kwa miaka ambayo umeishi miaka 80 na kitu zaidi umeifanyia nini na umewaletea nini na ni nini utawafanyia kwa hiyo miaka 5 imebaki, Mungu akikuongezea sana. Watu wa Kalungu, watu wa Nyatike, watu wa Kanyasa, patieni kura zenu kwa watu ambao wanaona maono kwa vijana wenu ambao wanakuwa. Kwa sababu sisi tunataka kuona mbele Migori County itakuwa aje kwa miaka 10 ama 20 inayokuja. Kwa sababu ndio maana tumeweka misingi na tutaenda kuajiri vijana na watu ambao wanahitimu kufanya kazi. Vijana tutaenda kufanya na wao kazi ambao watatembea kila sehemu hii na kuja kueleza kwamba hapa watu wa Kanyasa tunahitaji hivi. Vijana nimefurahi, youth mmekuja tumesaini hapa, umetuambia shida ambazo watu wenyu wangeweza kutatuliwa ili waishi maisha kama watu wengine. Ukiongea maneno ya maji, maji ni right za kila Mkenya ama mwanamigori kupata. Ile tunasema is a basic right. Kwa hivyo ni jukumu la county ya Migori ambayo tutaenda kuunda. Sisi hamtakuja kutuomba, ni lazima tutafanya. Kwa sababu umetupatia hiyo kazi, tuweze kuwafanyia maendeleo na tuwaletee maji. Hospitali zetu nasikia ziko kwa shida sana. Umetupatia na mtatupatia kazi kuhakikisha kwamba hospitali zetu, hata kama ni dispensary, zikuwe na madawa ambayo itatusaidia. Sisi ni watu tunaelewa ni nini tunahitaji. Na pia kila sehemu inahitaji health center. Health center ndio inafanya hata weekend. Dispensaries hawafanyi. Ndio maana hata nilisikia mwingine akiongea hapa, nikaelewa kwa sababu gani tunahitaji health center. Kwa hivyo mimi kusimama hapa ni kwamba kuahidi kwamba mkituunga mkono katika kuanzia hiyo tarehe 9 mwezi wa 8. Tukienda kuunda serikali tarehe 10. Hizo vitu zote tumeongea hapa na chini ya uongozi wa governor wetu Mheshimiwa Dr. Ochillo yako, sisi tutahitimiza na vijana ambao mtakuwa mmepeana kukuja kufanya kazi katika Migori County. Kwa sababu hatutawasahau vijana wenu, tutawaleta, tutafanya kazi pamoja tukikuwa pamoja na Mheshimiwa CJ. CJ nimeona ni kijana ambayo tunalingana na mkamavu. Kwa niaba yangu binafsi na uomba watu wa Kanyasa, mkuje mpigie kijana wenu CJ kura 100%.
Kwa sababu Migori inahitaji vijana ambao wako na maono na ambao wanasijikia kwa kutoka kwa watu wao. Vijana ambao hawataenda kupotelea huko Migori pari watarudi kufanya maendeleo katika eneo zao. Kwa hivyo ningependa kumalizia hapo na shukuru sana watu wa Kanyaza kukubali kukuja kukaa na sisi na kutusikiza. Mungu awabariki sana. Salamu kutoka Kuria zote, bakeni sana. Asante sana.